Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo. Shuka kwa mandhari makuu Yesu akiwa ni kiongozi. Kerubita zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Utashuka kwa mandhari makuu Yesu akiwa ni kiongozi. Kerubita zikipulizwa kwa ustadi
Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Ule utashuka kwa mandhari makuu Yesu akiwa ni kiongozi. Mitasi kipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Ule utashuka kwa mandhari makuu Yesu akiwa ni kiongozi. Mitasi kipulizwa kwa ustadi.
safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu. Shetani yukando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu. Majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu. Shetani yukando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu. Fikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Wengi wanafikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu. Shetani yukando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu. Majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu. Shetani yukando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu. Tutafurahi.
mti ule. Tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemi. Kitambo kidogo Yesu atashuka, na vinono alivyo tuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi. Kaza mwenda tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale. Yo morisha kuruwa sekanisa ya kiamu kama nero rati tangana samariko morisha oku raa lakini ya karugia ato ikele ilo tuwamba abata sabi ayawata ya bariga tindigati mwamanyari mwanari mbe yonsi iwero ya bami nto aruba ararire enyo mwe chane unabande batabu atoka semenya. Echa alo ne twege ne tena Kristo na kwete na inda akavoka na boinga ruba aranga chimbera omonene na barete amonere na bichala na batebuli ngane intwente wet abalibara atigala tole moyo tito wetanganera balibara aluba bache kirokora na bunoro minto onyanda ararire omona batebuli abuchinse echa alo monene aramanyene. Naite kuru gomega tulii chenyo viri nene chumo maraikomo nene erinda keri ogi na wala siumbera mbaro keri tangani na intu abutele mbayo abutu atiga ilo niko moja kwae nto ino kigwe kumera na nere ingoro ya mare ukura wa tebaiga ase igo na abasa vire mwore manie ase ningane mwiki yako kaya tokole manie ntaka dikuba huli. Akaramara wabakwara ile nguwasa yatebo ni wakarara nguwakume tinga maambiko liko woga mbuna mwere mwakume tinga maambiko liko woga kase kwara ile wamanye tinga maambiko liko woga kuchege niko wakule kene na alata yirie onde wensi okuigwa manganane na indo wakwegena kore onde wakwe kukonele na indo wakureli uchia semento kia sobo vima igonde ya marieta na otoko ulera uwe kiwe uchia sobo vima uwe lume ya yose na uwe kwa igule kendo kiege ama ngana haya ume na kotole miga na abate lirie kene kene insango uchere na endo wano na kote kendo kiege neoreo nji kena abe kerense jero balibu onsi ba kule wana ase kendo kiege ase chimbera mbalibu elio lirio monene mbaigweli ya gulio mwenene na hende mbare moyo ekiagara tata na alimare moyo na hende wa moyo uwabu wate omoyo mwanoye na hende otebaiga na hivu okogua iwele nensi woko weke kina ekiagara ako weke kina erende wa mwano unyasaya hii ngana jomu hende wa mwano yoko le mineri tumo kumia saya ekiagara sango chele walibu onsi bada kuchimbera wala ugwelio vidi omo nene hii ngana vio omo enyo omo na watewa waiga mbare moyo awiba aleo korama ya uchia sobo vima uko wetu kukwelo vima na uwa aleo korama be uchia sobo vochi kwa kwa mendo kieke wakina za korange ya umayeta za korange ya umayeta ninde. Ekaroma nina kurangu ya marie, notoko. Ekaroma nina kumoke, walibana na sikindo ya lakuna ya minto wa nyato mwalimu ala alide. Kamanya. Nasa bani wano nyato tuwajera. Ino mati chitayeka, isa na chiko kwa hati bingo wako, no manyete. Ikata ya wako noko lara. Ekiyala lama kwe lingo chale, alijoko kwa, kwego sida wakale nakale. Kwa yorale, nika indale. Mwane nata kwa mea sema ambeye iba, mwendo kieke abo kiwe tataba konye mbiyambo na sogo ndegadera higango mwalinaba sisi nikole nga na unara wewe uja mbiyera mwumulisi ya kotewa mwakwa dewi karanse na wantopanka kwa kote kwa ya
Thank you.
Thank you.
Noma nyira sama tuka mange as a very competent physics teacher. Nane ine asare nene as a society edero nyando amomera chusya wantevinga na retire. And this was the right time where we enjoy nere bintu bia ya wasetike karare ngu wari. Kwa hivyo kwa niaba yangu na familia yangu tata kwa nende ngwana nene asema maesta. Esta huyu nimemjua kifusa na Onyando huko. Onyando na andati tabu wa ya na keti ya tonya yere tuwani. I remember that very well. Kwa niaba yangu na familia yangu na tuwa kwere ngwana. Kwa niaba ya familia ya walimu. I am going to go to the next school for the next about 4 weeks. Ndaba sabe mnawa igori mure ndaba wana walia mba agende nchiri oliva engakia COVID-19 oliva wera sika matuka mange wana wange mba atema usareka wana wange especially ya wanyaruka wakababa igori awa mura wakabaya chikoda wana wakagenda jiko onda wakasira pikuru ya raini yejise I want to implore you pasarole kabisa. Around yeye, moo batika, kwa sababu imekuwa chukumu kubwa. Kwa nyote kasiye kwa usana, kwa rambura wana walikuwa beke teresi, yeye raini yejisen, imekuwa karama kubwa. Amange, as we are talking, na waiguri vale. So, inakuwa chukumu letu kama wazazi, haya na inche, tubuwa tenane kabisa. Eko vera moto tigere, echukumu unga awa wana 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 walimu umwana uko murenda turuka ewo cyase skule nto murende tukugwatira na ibato sofya bandole muro usabanora kwa hiyo na waomba wakati huu tushirikiane tusaidia watoto na wale wengine ambao wakupata nafasi ya kwenda university patana. Kano yomo kwa yawane, kiafiki Onyando. Onyando yomo kwa yawane, nige nde umu mromo nene umu chiu obadasa. Uwane egeri niteki. Iwo hona ya siridi alasani wano yomo wana achiete. Uwano yoyo kwenye ndendeze te, babo uore Omura suwa si nyumba. Yonari ngeko tigera. Aba kayo wane wanduwa tigarite. Na aba suwa suwawo. Wari ngumu ngoyo. Nge njayaye. Kaipuwe nyari. Esta mokoyo wane. Tuku manyamuno kubo kamuno kubo osoka. Muntu kubota wana nyasaye. Nari nge gotiga, mwada mwada unumu wa singwe, amu na wana buu nyando, na baba kayone, mwada mwada unumu baba. Tinangu kwana mange, osiru mwari mwanyando mwaka yone, esi tamusu kati mwintona ya mwaka kati, aso mwachi. Igon, igon. Gota yu musuwa ki pore, naba ingwa pore, naba nyakelo gobo ingo, naba ingwa cha ega ega baili, naba ingwa meri muya mono aso gota, kore miya ba ega ba minto. Ege teke nene ga no kore mania. Nero ne kyo, moko yo ane, am kyo,
nedia ane naye ewo ime yao ekero ligo kapone dia mo ikerete na ira konoro tene ine na sita sae go sita sita ida iho ojo ora bono ga kore mo mundo ta ya ga ora nse bo ibere chora ya me igwa chora wo mo pa iho diga to mo ta mele ya sae a to riende e ti agara muro ja ma wi na ki na mange ne ro ta me ro goito na to ai wo ma riogo aya ki de mosa e ti agara ko ko wo na da ba ndu ande ndu go ja ko na ne jo bo ma ene bo o mo to gwa de yo ga ri ro nge nya sae mi amo na so ko sa ba sa ba ru sa ti na sa ba ne se ngi de ba te ba Kisumu County na kuna wengine wamewa kutoka sehemu mbalimbali. Na asante sana, nasikia kuna kwaya ya Ezekiel ambaye ametoka Kisumu mahali anafanya kazi. Sita, kijana ya mzee ameoa kwetu kwa Ezekiel. Basi. Na sisi wote tumetoka mahali. Huyu msichana yetu ameolewa hapa. Bado ni wageni. Wajua hii siweke wewe uwe mbali na Mungu. Hii ndio itakuleta karibu na Mungu sana. Kila mtu anajua wale wako hapa yote. Wanangojea hii jeneza. Kila mtu atafika huko. So, tunashukuru Mungu kwa haya ambayo amefanya. Atuendelea kuomboleza. Nafikiri baba ya mzee, baba ya kijana, msichana, utainua tu mkono watu wakuone. Na shemeji yangu mkubwa, mama, ambao ni dada ya tumekuja kuwa na hawa pamoja kwa hii tabu ambao wako naye. If not, I don't think I should endelea kuomboleza. Mungu akubariki nyinyi nyote. Asanteni. Mwana, tora kuona mangana mayai. Ndiye tonya na tigera, ere gasia tigera. Aki este sare mulis. Esta momo momo ay tero ka aki este kanisa. Yaro nyando, nata gete akore nyang. Akara ima mo tropora ne nyang ki, iga atea mama, o konya por na ikena akori. Yoga atita tigera gasia ngi. Bami. Ama kweli namba be. Onyano no muano mujabu be. I edugu yane ngiya. Iba tingo tuwa mangana mande. Kiaro onyano ere gase ya tigera ngamore nyangi. Ibo mo ki nye somo mo e ete rogo gaje se kanta na jinda ore onyano mo yare. Mbuya mono. Asense ega. Ayande ngoza maya ayanda tamabe. Ya ko ko yantiran. Kora kiana na okira awarira wana bana batu mwamente kinsema kiansi. Hata nimefurahi kuona kwa yangu yangu kutoka Kisumu mahali yeye nani steke wangu ameleta rafiki yake. Nimeshukuru kwa hiyo awasemia au mwakili korero mwana mtonya enkuga kiene kaya mama yalimile akero mwana mtakiete skuru aite kuwe kenyoreke tu hago que te anien que no quiere que yo el tío cuero era una yo fue morgue que era o nene ta ya mamá ya mire ando sin esa mamá y tengo la hora ya para ir a mamá hago te van a cubre que en tira tiri paca es que era un cuero bueno ya ando la lo tira mamá hago el moto saber a niña aquí a mamá desmoco ya no ya no vi me espanto a bailar un bandal
wane apa ya minta napa tapi kali pun ana insa masak di kotoran dalam pampalas mohon tahu tuan cai ne mana tua kota juga bukan tua dalam saat kotoran no boru pun di sana saya siapa yang jemput tuan cai ni saya tuan kurban asal tak betul kami tu mah kami nak bawa cai wane pati ember usir asal orang mah minta wane ni pada kami sejak kata itu datang ke semua subuh sebuah bantu roh atau apa aja nah wajah masyarakat mesin itu ramo usul aku kuala kuala yang kuala mani kau kuala ini saya besok asyik we are going through a hard time it is high time we party our differences and stand firm. Now is not the time to point fingers. Instead, we should join our hands and move on with hope and confidence. For this to work, never look back and to not let the past determine the present. Instead, what is needed is to concentrate on what the future holds. It is time we all work together. Mutakaba kilali kuna ango ya ito oralile naraka tebya antiane echi ndugutiane na wamana wala wa mitawans ikaba tigere nyasaye ne roko roba le mungu eke maene ege tutuwa shira noko weka masamo na kubalemia kuna chinga kichenya sae na chingi ya mono God is timing so is the best igo mwaleme ainde osabe nya sae mono waende kanisa mwana mwaende toko ya tabutambe kanisa nede rava ya chingu my brother Eli I want to watigaira ne first born obolere bwa corona first trigore mogo nda indusie mask e mba kumetie kuna enu ya mbore mete lakini rende Mwe ni mwabanya na sabanya ne. Ekarabogo chera yabweka. Lakini ekarabogo sokorwa asole bogo spread kutia saban ta bange. Iko mosabe mono. Uruiru obendale. Ekara tunya na class ya matuwoti mutu. Sai tikawa seni mbiya mono. Pamoja na kamati ya kutoka kanisa la Eronda Assembly Church. Tuona ni vyema tuweze tuje tusaidiane katika kuomboleza tunapomsindikiza rafiki yetu mara ya mwisho. Ndugu yetu Ezekiel Wairi ni rafiki wetu wa dhati na tunashiriki naye vilevile. Tumekuja ili tukumbatiane pamoja katika wakati huu mgumu. Tumejua ya kwamba nyakati kama hizi huenda adui shetani akachukua nafasi aweze kutupeleka mbali na muumbaji wetu. Najua ni wakati ambao tunaweza pelekwa mbali tukafikiria ya kwamba kinachosalia pengine ni kifo tu, lakini niruhusuni niseme ya kwamba
tukiwa hapa tumekuja kuomboleza sote kwa pamoja, na tumekuja kufuata ushuhuda ya kwamba kilichoandikwa kimetumika. Anapoandika katika kitabu chake anasema ya kwamba mwisho mambo yote tulitoka mavumbini na mavumbini tukarejea, kisha tumekuja kuona mwenzetu akirejea mavumbini. Ila tulipo hapa tuna tumaini moja ya kwamba mwisho wa dhiki hizi, mwisho wa shida hizi, mwisho wa majonzi yetu, kuna furaha itakuja, na furaha hiyo itakuwa ni furaha ya milele. Niruhusuni niwaambieni ya kwamba tusipoteze imani, tuweze kushikilia Mungu. Ndugu yetu Waeri, najua ni wakati mgumu kwako pamoja na familia yote, lakini Mungu anasema katika kitabu chake cha Zaburi 27 ya kwamba anajua ya kwamba dunia huenda ikawa na magumu, huenda dunia ikakupeleka mrama, lakini mita hayo tujue mambo moja na tuombe ya kwamba tukwamilie nyumba ya Bwana maishani mwetu yote. Maana tunayoona kwa sahihi tunayaona kwa udogo tu, tunayafikiria kwa utete tu, na kuna yale ambayo yanakuja wakati ambao yote yatafunuliwa. Tuwe na tumaini tunapongojea siku hiyo, na iwe ubilete ya kwamba Kristo anaporejea tu miongoni mwa wale watafurahi wakisema mkombozi wetu tuliyekuwa tukimsubiri amefika. Na Mungu aweze kubariki. Masumbuko yako ashughulikia, peleka kwa Yesu yaweza kusalia tena. Yesu ni dawa. Masumbuko yako ashughulikia, peleka kwa maombi. When Jesus Christ has come to the problem, he solves that problem. Monavar. The Christians again read about it and say, hey, say, yeah, again read about it. I'm going to buy.
naye ababekira nga so toliko wakale na kale natakanga tangazira na ekira ekira sumu cyane paliwe twenye wachinga tuchinke bandi bate bamangana bakwana onye ngati ya lenge kuare kolera onye ngati ya lenge kuare kuwana mangana manene ase mwari mworaire okuare ko yakwana ekira lenge mo lakini bora gati mokire no kuwana no motogia no tebura mwari kuragira. You cannot change the heavenly statement. Yani na kuchiri kimeguru, you cannot change. In heaven, igoradia marikapo ni kunagere, ehi togo toleka, omu ugimabuwa kare na kare, kurinde ya Yesu Kristo, avarengwa, usogo sila wakare na kare. But it is a mystery you cannot know. Obulevo gisi, ekalo yye sara kara, torochi, toku manyanganse mokia vera. But ya batono moyo, we have been given opportunity to change and be peculiar for the kingdom of heaven. Na sawa tayo ni bagata change. Tayo hega. Monturaro ku inherit. O kuyenye, unako yuri baiba ringa. Monturaro ku inherit. E umbuya, ya yuri baiba, ya yuri baiba ringa. I think ya wasente. Jabona nataka mkuwa ni negative size of Sakai. Sakai uchini ni tevi ntumbre ni area tiki ya renge vivyo. Mbo yevo kurumi ya rengo. Asi ni jubuna aliku nisimu ipango. Oko rengi kia sabu jiera rengi. Nama aliku nusia. Asi ni jake tukuliki ya renga manyinga. Iwa ni Kenya. Asi ni jutungu ira sense ya corruption. Ile jutungu corruption yu huyivu kwa teki. Oro. Na asi ni jokwa yule mingu na manyinga yu. Ekero kumwarika ni Kristo, aga swa soko kumabuwe hao, alu isi ya manyinga, alia malawe ika manyinga wa maya, ya yura hawe kakari na kari. Yura hawe mwantu mwege yunga, pra hawe mwantu mwenge. Wanda wa kaumu ya riti, ubo tomani. Kasi ngeje soko li ya renge ubo tomani, ya kapuwa tia makungu wa vange, na haina boge ya nireto rulibu. Wanda wa hini ya riti, ubo nyamwesira. Wanda wa hini ya riti, ubo hivi. Abantu ba inheriti ubu ngaine yari mu ntayibo ire akungaimeriya mbaka abantu batabanga no yende soko ya ina buya kamene ri igabwete abantu ba mu abo bakamene ri yabana ba nsande kitumbate ebi ntebitu inheriti ndubona to kubyanga ase ni njombi ari nge vyento iko tu abinyara biroro na Yesu aga ni tiko ta chenali tuka ase liunge let us accept Jesus Christ ase ni njira mu wari mu wai. Mwesimu ya teke mungu kia? Kumanuka 21 Nani? Evungo na Nani? Kulinda boba Tiyamba tayo wana wanya sae Kulinda boba Na batali ya bege nwa Na bantu batali ya bege nwa Na bagechi Bantu mbara bagechi tawa mwa wana Na bayo Ake nge Na wanyini mwana bata wange jana mbara Hei Maiti Bina leku na alikana Wange yanki Samu mwuri na baiti ama na baiti ngeni nti akenge aba ntongo ite na bara matuka na nde baitwa wa tomo ndo no mondo na ero ngoita usiri gote mo wa tira bando kwa ile de korona na yao ko de ngichao na na baiti yendera na batumani na batumani na barogi ni yema ha na basasi mime weka no bantu bago sasi mime weka no na banyabori mo bonsi abantu bako lyo bori mo bwensi. Ensemo yabo neba sinyanje gukomorero neke biriti ensemo yabo no gaba aya nara makweli akabere amakweli akabere abantu bakinemeria banta bagenji banta banyabuli mu banta banyaka ensemo yabo na somororo okana nakare enyere yabo no musira wakana nakare my prayer hago sabakwa ara bana banyasa how I pray that this time urugere rero nanga ikwa mokeri nyasa yira na sare akwa dere kire mogas ona ito fuete ni bagato te yi yo bueno te kopo to ko tika mo ko dimo giro to sego kwa ese mo yiti ra na ya ini oma ye ke na ando tiri so to we kuna o monta sire o to te bani ki kanga ki a vete it mi pete o leit na manyinga ina na yo ko bare yo na ta kamba sa baba na banya sai ese ni ndura sense ye ni ndimo chando ya vire nenge. Ukiangalia katika hapa angani utaona bendera ya Bwana ikipepea kwamba
anarejea. Imetangaza kwamba siku tulizo nazo si nyingi ni chache. Ama tuko tuli nayo ya mange na make. Abwango mono kiro mondo ko timokale ara ara ita so uyina ara ira sara ara ne eko ratanya mali kubna ko ntezi eko ngoso matali ko nsibara tinde eko ne kaba ntwa ko kubata nyari ko tinde ko abanda macha ko ira ba endra ko chimoyo kurenda kere ke nene igeringa yeso obo mavurao yontuna kero de bon pento iji iji tonde tuta tinde viti Tuas tuta tiang vivitiang. Tuas tuta tiang vivitiang nak kira otel. Mana banyak sah. Ekra malika hukuan amai sama rola. Lecing ke kecil nanti namanya ada kira lima malika ika adik itu sehingga kecil ya. Lecing ke kecil kira ni. Nak kira otel umuris. Kosan dah nyolid itu buku kau mula nak kira otel. Ino kumanuka 22 inche naliva na omega 22 ucha kirita 13 inche naliva na omega uyo weli tanga ni ino yu omo elio omo chakano na omo elio mbase senire abago chana chianga chiavo abuo mbae weli wagawali ya matunda omo tebuobo vima agaswa omo chivetera asevi itabiaye Kolenda wesiko isiko nchireo chisese na indembare wabarogi abu isiko akiruma itum kwa wata nunga isiko it means outside the kingdom of heaven those people will be found there the things na indembare wabarogi wajakira wabarogi na watumani na waiti na waiti na wasasimine weka no na kira omu unto Oyo buanjete owo limo na kobokora. Oyo buanjete owo limo na kobokora. Urujibaka ni nakale igara parole kuru wa fiusasa taa koso. Ito kitembele ya wanamanya saa. Chinga kitamanya tena chiruche fungine liyo vura seke lindu kigu. Mutu na bara achaka tingu ukule limo chano kuta ukule limo chana lako men. Mutu na bara achaka kwa herense keno lume kerikia keno kutikiru hulimo. Lagi kalau dia sahabat dia baru kira ya, na asam aku kau yang mahal itu, apa ni boleh beri mohon apa yang mukti? Kata orang di korne, orangnya ni wujud mulu kuru kuru. Nengah bara abangnya nak ke Syria, kalau dia balik turun mohon, kalau tak usah balik orangnya saya, mana ika? We have been given two things. Ojo orang kotor di kawal karena kaya, usah kosir awak karena kare. Montoyo mo. Wakata kwa kule gendo kivika ine. Wakati alonga wago smeka emete yere ine fomo kwa maoga kerako ya kipa on the process yu ukina waya nache waro nekia wicha kwa maya. Umole ni utabu wate umanjigwa uchime mono akaligia vimeli akasiyarina maje make ubitiga. Akabiku huye voke ubitiga. Uriyo ndo nero ukato umanyi nena kasmeke vya ya. Akabeka macha mange. Akabeka huyo hongi. Vika rolekana viko kihina. Viko rikegenta viya. Viko rolekana viya. Ivivyo yonde mkia rako rolekana viya. Patingu ya ukina viya lingi. Ngikia kwa rolekana iti. Isikia lima embreya kachaka kutua. Negatu embreya nyingi. Embreya magena. Ika hake kumelibiria. Ivinde vikavua. Ivinde vikavuneka. Maambia kero mago soka, baje kororanga kiri nitevibia meze Uli otumekete uvuyo uvunge Uli otumekete amacha manga likubi siyari Kwa kiri kato chine kuchini tande Likato ulitanenge ifuwete mono Lakini uli uli usiyari na machi maki Uwipo uvuyo uke Likarukanenge ifirende chinguru Nonyepa yubiakiru mbichi etiku sila Nana inabura anyole story kwa wako Wana wago kinigwa. Wago kinigwa mbega ati wata manyumi chando. Ekele mchande kwa chavago wakubune kano. Omu ndoko kinile mchande, mchande kwa mtire imi. Omu nyo mwepo moronge. Na ando cha kwa mwepo moronge. Ekele mwepo mwepo achile mwepo ika se family. Kwa mtire imi vole, you could be perfect after this. Isi zida mbaso wame mnepitia, nisamuda tu.
tumukubali Yesu kwa sababu yeye ametangaza wokovu na atakaporejea tutaelekea mbinguni. Usipadeke moyoni mwako. Let your heart not be troubled. Why? In heaven, kuna makao tumeandaliwa. Ni wewe ukubali kuingia huku ama ukataa. Mungu ameeleza kwamba tukiingia huku ni furaha na tutafurahi. Sije ukafungiwa nje. Wana wa Nyasaye, tusiye kirua. Kule Yesu ajire, asubu kumagura omono. Igana saidi kuna angelina Sakayo, ikakuru mutigo rawa. Sakayo, ika. Yeta ya watu ndi maite lakini ya nguye manyete. Yesu akarawa kuna angelina ika, itima ikibineke, itopitere mbugate, rereze, ata kutobugate. Ika mwesandi kurugura hako. Ati Sakayo, akarika mwara, akarika. Yesu akamotelinga, nonyanare, mkukulenda. Emu mtongo chenjibire, baka mamocha, baka endo Sakayo. Sakaya kama uchibonjo kwa kikima, akadweni hivyo, ya ayabu yate, akabagira matoka, na vinda aliana netie, akadibugatuka. Wana manyasaya, tima itinga aye, yese kerawo kura angelina ika, no ready boy. E kerawo tegimo kukimbolo wango mtu umirole kona, na ade kusirole, na inoro uje dalili na kusirole. Ombi lango ni kwamba, Mungu anapo anda wengine kwa uo ufarme, na ani niwe mmoja wao, ilidi uo ufarme. Mpalenga kwacha matanga. Kwa hile familie ye, nasi nginjoka kwao kwa maalira. Waantera matemua za matuka ya mange. Ama uwele, encha, emechando. Bale meretia sore. Na wanyango ika, uikerumu walimu unabailo kurago kwa batiga. Iga batiga lewa nasama kwa kwao. Bono gendere kwa manabaru kutara manabaramu. Asi nginjo yurange rutikiru kororo gendo. Umai berengga dia dia, umai gora mai suamo, pemainnya muao, bagus nasi masuk mekanik dene. Nah mana aja surnya sahe, buat toko kapal toko batika. Nasi dia ayo, kalau yang itu kuali kan ini sah sah muai ni oh ye. Kristus tuh insur kuali kan asuh toko kapal nak dene. Pada baca, waktu mereka jumpa kalau sih nama kamu ni ban, nanti bayar nak kuwa uci asiba kuwa, nasi kuwa kuwa ikhwi ya. Tepang dia juga iya kat, ubiya nomor empeno kamu. Wah saya katakan dia mau tanda. Dua yang itu kalau kau pernah mana ni, ekerapa yang hendak kau pernah mau mau tanda, apa yang hendak kau sah sima. Kau nak kau pernah merenung, na ini case. Kau dah rata nak kau pernah cakap kau kugat je. Ya saya, asyik nak kau cikak kau pernah cakap kau kugat je, kau itu sama sama tangga ya ika. Kau macam kau kau dek, kau cikiran soal, ekerapa sebab asyik sebab Kristus boleh itu. Amen. Sudah terima, my brothers and sisters. No merugi anak. Tokanya tinggal ke sini je, ini yang kah. Oh, tenan aku, kau ni dia. Injil mumat. Ezekiel, ayo bertang. Ninayetoeleza hapa kutoka Coast ni bibi ya Eric. Mwanyando ni baba wangu. Alinipenda, ulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Aiweke roho yake mapeponi. Tuwe naye tunamwombea. Tunajua pahali amelala, Mungu ako naye. Sisi ndo tunahuzunika, lakini yeye ako pahali pazuri. Ni hayo machache, Mungu ayabariki. Sasa elumu ya naandiko wa poli, toji ukoro vya. Mwalimu, kisa andeta nje, kaya wansari ujise ito situeta ne. Nampak anda masukai ni sehine. Eka era, nanti kita supur muncir agan tebing ha. Nimbang okolinda, asing muncir lo mualu gua sekeleri. Walau kami mana walu babil ba preman. Iko nampak anda jadi tan tiga cincara. Nanya orang konyu nampak ada komen kisah mui kiri. Tiba situ kotorinda sekarang.
wano gati utut nyolire mandi kan tenu tinga masi beri yang kiri kan ane tuh cepat nak mau keroka kuliu musar ane nari tikau kau enda kau teh itu enda mana kalian jangan kau mati lagi ni ruguan wana maskanya dia ngente usawanya sama kau ni nonyora ini nain cengnya jadi aku masih kau iya. Kukuku ayah yang jatim ku manyeti, lakin nyasa enak ku manyeti. Nga nyasa angkonya, konya nawana-wana. Kama cale nyasa unu mutul buru mawa-wa. Jadi naitulah anyale kukini kisakiti umarimi. Naitu nyala kabatau korokan. Dia mono, dia nyasa atukonya.
washindi wote wataingia katika jiji hilo na wakipaa juu angani kama tai, hawatachoka wala hawatazeeka. Ni maisha matamu kule juu mbinguni, wenzangu hebu fanya hima tukutane kule nyumbani. Washindi wote wataingia katika jiji hilo na wakipaa juu angani kama tai, hawatachoka wala hawatazeeka. Ni maisha matamu kule juu mbinguni, wenzangu hebu fanya hima tukutane kule nyumbani. Sasa mwendo tushafika, makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika, makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika, makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika, makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi.